mahakamani na kwa mara nyingine tena uamuzi wa kesi inayomhusu mwandishi wa habari Walter Barasa anayetakikana katika mahakama ya jinai ya ICC kule Uholanzi umepelekwa mbele kwa muda wa wiki mbili. Barasa anatakiwa kufika katika mahakama ya ICC kwa kudaiwa kuwahonga mashahidi katika kesi ya naibu wa rais William Ruto. Hussein Mohamed na taarifa zaidi. Katika mahakama kuu ya Milimani, Walter Osapiri Barasa alifika tayari kujua iwapo atahamishwa kule Hague kwa mashtaka ya kuwahonga mashahidi au la. Kesi yake inajiri huku waziri wa usalama wa ndani Olinengu akitaka mahakama ishughulikie waraka wa kukamatwa kwake Barasa. Walakin Judge Richard Mungu alitoa kauli tofauti. Such decision would be most appropriately rendered simultaneously or in conjunction with or after hearing the pending application by motion of the cabinet secretary concerning the notice and request for arrest. Kufuatia kauli hii, wakili wake Barasa Kibe Mungai alieleza kufurahishwa kuwa huku walitaraji uamuzi wa kesi na mkabili Barasa ungetolewa hii leo, ni hivyo basi kutoa fursa mwafaka kwao kujiandaa kwa kesi nyingine iliyowasilishwa na waziri Olinengu. The petitioner is being put into in a big dilemma as to what exactly he is going to do, because the petitioner as of now has acted on the premise that he was coming to wait for judgment. Kesi ya waziri Lenku itasikizwa tarehe 20 wa mwezi huu kwa njia ya faragha, swala ambalo wakili Kibe anasema atalipinga. We intend to challenge the same either before your lordship or in the court of appeal. Iwapo Walter Barasa atapatikana hatia, huenda akahukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka mitano gerezani. Wakenya hawana budi la kusubiri tarehe 31 pale ambapo jaji msimamizi wa mahakama kuu Richard Mungo atakapotoa uamuzi wa kesi iliyowasilishwa na waziri Olinengu na kujua iwapo mwandishi wa habari Walter Barasa atafikishwa katika mahakama jinai ICC. Hussein Mohamed, katika mahakama kuu Nairobi.